maelekezo ya rais tuna mageuzi makubwa sana ya elimu. Kwa sababu kazi hii tushamaliza kwa kweli. Tumemaliza, tunasubiri tu taratibu fulani za ndani ya serikali, tutatoa rasimu za mapitio ya sera na tutaonyesha mitaala mipya. Katika mageuzi haya, vyuo vya ualimu vina sehemu muhimu sana. Kwa hiyo tutakuwa na kazi kubwa ya kupitia vyuo vyote na kuona jinsi ambavyo vinaweza vikajipanga kwa ajili ya utekelezaji wa mitaala mipya chini ya sera hiyo hiyo ya 2018 ambayo tumefanya mapitio makubwa, na naamini hatimaye itakuwa ni toleo la 2023 la sera ya elimu na mafunzo ya 2014. Kwa sababu kuna mambo makubwa mengine ambayo yalikuwa hayajatekelezwa tumeyapitia, na kuna mabadiliko kidogo ambayo tumeona huko ndani. Na tunapoangalia vyuo vya walimu, kuna vyuo vya walimu 35 hapa chini vya serikali, acha vyuo vingine vya taasisi mbalimbali na sekta binafsi, 35. Na sasa hivi kwenye vyuo hivi tuna takriban wanafunzi 22,000 kwa sasa hivi. Wanasoma, wanamaliza, alafu wanaanza harakati za kutafuta kazi, ambacho nacho ni kimbebe kingine. Ni kweli tuna uhaba wa walimu, lakini mtaani huko tuna walimu wa kutosha ambao walishasoma, ambao kila ikitangazwa nafasi za kazi wanaomba, wako wengi. Sasa lazima tujiulize, tutakuwa tunakwendaje mbele ya safari, kuchagua kati ya idadi na ubora. Ni idadi ipi tunaweza tukaimudu kwa ubora tunaotaka? Wanaambiwa sasa hivi mna wanafunzi 1,081. 1,081. Kwenye taarifa yako umesema imebaki kidogo tu ufikie full capacity. Lakini nimeangalia madarasa ICT hayawezi kumudu wanafunzi 1,081. Maabara ile imeambiwa inaweza kukalisha wanafunzi wangapi? Maktaba. 108. Lakini wanafunzi tulionao ni 1,081. Kwa lazima tufikirie, pamoja kwamba tushamaliza mitaala na tuna rasimu ya mapitio ya sera, lazima tutakuwa na mkakati wa utekelezaji. Na moja ambalo lazima tulifikirie na kufanya maamuzi mazito ni kuchagua. Kuzalisha kwa wingi. Na ni idadi ipi ambayo tukikiuka tunachuja ubora? Hilo liko kabisa kwenye roho ya mageuzi ya elimu.